Mr. Mchuzi, afadhali nimekukuta ise. Unasema demu wako ile mwenye tumbo kubwa leo anaolewa. Kuna dalili ya mvua, uoni wewe? Achana na mvua bana wewe naye. Nasema hivi, demu wako ile mwenye tumbo kubwa leo anaolewa. Ah, kuna bodaboda yuko na mizigo yangu huko sokoni. Bodaboda za nini sasa? Nasema hivi, demu wako ile mwenye tumbo kubwa leo anaolewa. Unasema demu wako mwenye tumbo kubwa leo anaolewa? Ah, sitaki kichwa kikubwa mimi, nataka kibano. Hili tatizo hili. Unasema unisikii au? Angalia jinsi ulivyo. Nasema hivi, yule demu wako mwenye tumbo kubwa leo anaolewa. Aha! Mka mtu ni sumu. Nilimuita njoo. Basi utakuwa umerogwa. Nimepitia njia. Kaa na upuzi wako. Aha! Ungekuja vizuri ningekuchinjia hata mbuzi, lakini hakuna.